dadao? Salama. Umeamka vizuri? Kabisa. Nikaona niosheoshe manguo. Angalau tung'are kwa hii nyumba. Nimetoka kutafuta kibarua nimeikosa. Kwa hivyo utakuja na chochote? Na mwenye na sinaishi ja. Tutakuwa nini? Itabidi tu basi tukae hivyo. Sababu zao sitaenda kuiba. Ya, kungengana, uangalie nini tutakula. Hakuna. Sababu niko na jadi nasikia kutapika. Na si urudi nyumbani. Kakaa si urudi ndio tuishi na wewe. Umekuja hapa kumkalia hapa na wewe kutafuta kitu. Hapana sister, hebu tafuta kitu ya kukula. Huko hata maji hakuna. Hakuna. Angalia hapo kwa kibuyu. Unisaidie na hiyo tisati kwa hapo juu ya kitanda. Sisi takuja hapa na Nairobi kutuba watu huku. Hebu mimi enjoy naanza kamkate kangu ka 50-50. Unajua? Kila mtu wako na life yake hapa na Nairobi. Kama mtu hataenda kwa haso, ndio msida yake. Kwani sister unajiongeresha? Nasikia ukijiongeresha. Nani sisi unisaidie na hiyo mkoti kwa hapo wa kitanda? Hai mkate ni tamu. Kumbe watu wanasikiaka vizuri hivi wakikula 50-50. Ha, na hii inashika tumbo hii nitakula hadi usiku. Hmm? Hmm, lakini. Tamu. Ukikula na tumaji. A few moments later. Sisters, you need to get your nguo. Kama unafanya? Mbona uniitike hata nikuuliza kitu? Kwani unafanya nini? Kama utaki si ukae tu. Hata nijiwekutie. Kwa mngoja, nasi maingia tu sahi. Nini unafanya? Unasikia kutapika? Okay. Mbona nakuongelesha utaki kuongea na mimi? Sio tu mimi niendelee kuosha nguo zangu. Na nimeona sistangu kama amepita hapa na kitu. Nini hiyo alikuwa ameficha? Alafu nikasikia kale kamkate ka 50-50 kakinukia. Hebu acha niingie polepole nione nini anafanya ndani. Hey. Yaani mkate una nini sasa unaficha? Si angalau ungefanya tushie. Utaki hata mimi nisikia 50-50 venye ina test. Na tuko sisters. Si lazima ufiche. Si ungekula tu vizuri pole pole tu na umetoka kwa jua. Hata mimi niko na yangu. Kama hiyo tu ya 50-50 ndio hii. Hata mimi naijua, si wewe tu unaijua. Na unaficha hapo. Enda huko hata mimi ni enjoy peke yangu.